Fariki dunia asubuhi ya leo baada ya shambulizi linalokisiwa kutekelezwa na magaidi katika mji wa Dobdi karibu na kaunti Garissa katika mpaka wa Kenya na Somalia. Kufikia sasa inadaiwa kuwa sita hao walivuka mpaka kuingia Somalia kufungua maduka yao walipovamiwa na wapiganaji wanaokisiwa kuwa wa Al-Shabaab. Kamanda wa polisi wa eneo hilo John Samburumo amethibitisha kisa hicho akisema kuwa washukiwa walihepa baada ya tukio hilo, huku wa Kenya wanaofanya biashara katika eneo hilo wakiombwa kuwa uangalifu zaidi. Kamishna wa kaunti ya Garissa Mohamed Ramadan pia amesema kuwa uchunguzi unaendelea ili kudhibiti kisa kama hicho. Katika taarifa tofauti